Amen. Kuna kitu wakati mwingine labda kinaonekana kidogo sana, lakini kwa namna ambavyo tunaendelea kukichukulia poa ama kukidharau ama kukichukulia kawaida, ndo pale ambapo tunajikuta tunapishana na majibu ya maombi ambayo tunayaomba. Ndo pale ambapo tunajikuta tunatofautiana katika maombi, kwa sababu the issue sio kuomba. Natamani nilieleze hili kwa ukubwa sana. The issue sio kuomba. Ni kweli tunaomba, ni kweli tunaomba na tunakushauri uombe, yani uombe kwa bidii, lakini kuna kitu cha zaidi ya maombi ambacho kinahitajika, ambacho usipokifanya hiko ukaendelea tu kuomba, nataka nikuambie maombi yako yatakuwa kelele na hakuna kitu utakipata pasipo hiko kitu. Yani utajikuta tu ni muombaji ambaye haupati matokeo yoyote. Si kama unaelewa ninachokizungumza. Na kwa sababu tumekuwa na ratiba nzuri sana ya mafundisho ya neno la Mungu, hasa zaidi kwenye eneo la maombi, na mpaka nikakueleza kwa habari ya kitabu ambacho kama madhabahu tunakiandaa, ile tu kwa namna ambavyo itakusaidia uweze kuelewa kwa undani, kwa sababu kitu ambacho tunakitaka kama madhabahu ni kuhakikisha unapata uelewa wa maombi in general, wa maombi kwa ujumla. Yani usiombe tu kwa sababu unasikia kanisani wanaomba, ama usiombe kwa sababu mimi nakwambia uombe. Usiombe tu kiukawaida. Kuna kitu cha zaidi ambacho kinatakiwa kijulikane ndani yako kwenye issue ya maombi. Na ndio maana kwenye hiki kitabu natamani nijaribu kueleza vitu vingi sana, na bado kipo kwenye mchakato kinakamilika. Najaribu kueleza vitu vingi ambavyo at least vitafungua ufahamu wako, kwa sababu kitu kinachoangamiza neno la Mungu linasema ni watu kukosa maarifa. Manake the issue sio tu kwamba unaomba, lakini una maarifa gani maombi, una elimu gani kwa habari ya maombi, kwa sababu watu wengi tunaomba. Na ndio maana hata kitabu cha Yakobo kinajaribu kunukuu haya mambo, inasema hampati kwa sababu muomba vibaya. Manake kumbe kuna utaratibu wa kuomba. Sasa kwa sababu hauna maarifa ya kuomba, unajikuta unaomba lakini unaomba vibaya. Hii ndio taarifa ambayo nakupa. Unaomba sio kwamba hauombi, lakini unaomba vibaya. Sasa ni kitu gani hapa katikati ambacho kinahitajika kwenye eneo la maombi? Kwa sababu mimi naomba na wewe unaomba, na nimekuwa nikikusisitiza kwa habari ya maombi, lakini kwa nini mimi nipokee majibu ya maombi halafu wewe usipokee majibu ya maombi, na wakati tunaomba wote, na huenda tunaomba kanisa moja ama tunaomba kwenye madhabahu moja? Lakini kwa nini huyu apokee na huyu asipokee, ama kwa nini huyu apate na huyu mwingine asipate? Wakati mwingine kabla ya kuendelea tu na maombi, ni vitu ambavyo natakao jiulize sana, na ni kitu ambacho kimekuwa applicable hata kwenye neno la Mungu. Biblia imejaribu kueleza kwa upana sana kwa habari ya hii kitu ambao nataka sasa nikusaidie kuanzia hapa, at least angalau elimu yako ya kiroho iweze kutanuka, at least uweze kupata maarifa mapya yatakayo kusaidia kwenye hili eneo. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tuko hapa na lengo kubwa zaidi, tunahakikisha tunatengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Hapa hatufundishi dini, hatutangazi dini, tunamtangaza Kristo. Tunatengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu, yale mahusiano ambayo yaliharibika, ile dhambi ambayo imeendelea kukutafuna. Unachotakiwa, kwa sababu wengi mnaendelea kuteseka kwenye dhambi na mna dini zenu, wengi mnaendelea kuteseka na magonjwa na mna dini zenu, wengi mnaendelea kuteswa na nguvu za giza na mna dini zenu. Go, the issue sio dini, na ndo maana hatupo tu kutangaza dini. No, tupo kumtangaza Yesu Kristo ambaye anaweza akakusaidia. Tupo kutangaza wokovu ambao unaweza kukusaidia, kwa sababu tukizungumza kwa habari ya dini, ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, of which ni kitu kizuri sana, lakini tunapozungumza kwa habari ya wokovu, ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Kwa ninapoutambulisha wokovu kwenye maisha yako, manake namtambulisha Mungu mzima mzima, pale ambapo alimruhusu na kumtoa naye wa pekee kwa ajili ya maisha yako. Si kama unaelewa ninachokizungumza. Kwa jaribu kuzingatia na kuelewa hili jambo. Kinachofanyika hapa madhabahuni ni kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Nambari ya madhabahu ni 0758 708804, na hii ni namba ambayo unaweza kupiga simu. Unahitaji mawasiliano na madhabahu, unahitaji ushauri wa kiroho, maombi na maombezi, pia kuna namna tunaweza tukakusaidia. Unatamani ukue kiroho? Hilo ndo lengo ambalo tunalizingatia zaidi. Unatamani ukue kiroho? Kuna vitu vya kiroho unatamani uvijue. Unatamani ufahamu kwa habari ya maombi, unatamani ufahamu kwa habari ya mifungo, unatamani ufahamu kwa habari ya sadaka, unatamani labda wakati mwingine ufahamu kwa habari ya kusoma neno la Mungu. Hivi ni vitu ambavyo tunatamani sana wewe ambaye unatufuatilia uweze kuvielewa. Tuache tu kuishi kiukawaida, tuache tu kuishi kimazoea. Lazima tu go deeper katika kumtafuta Mungu. Neno la Mungu linazungumza wazi, anasema nawapenda wale wanipendao, alafu akaweka koma. Sio kama unaelewa maana ya koma, yani kuna namna sasa ameishia pale na kuna kasentensi kingine cha maana kanaanza. Anasema nawapenda wale wanipendao, lakini anaendelea mbele anasema na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Manake hapa ndo kwenye pointi ya msingi. Usiishie tu kupendwa na Mungu, ongeza bidii ya kumtafuta. Ndo pale ambapo utamuona kwa macho yako, ndo pale ambapo utamuona kwa matendo. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Sasa tunazungumza kwa habari ya maombi. Maombi moja kati ya activity, moja kati ya shughuli moja ya muhimu sana, ya muhimu sana kwa kila muamini, kwa sababu weni unapoingia kwenye maombi, manake ni kama unatoa leseni kwa Mungu kuingilia kati maisha yako. Unapoingia kwenye maombi, manake unaruhusu
mbingu kuingilia kati jambo lako. Unapoingia kwenye maombi, manake unafanya mawasiliano kati yako na ulimwengu wa kiroho. Na inategemea na kile ambacho kimebebwa kwenye maombi, ndo kile ambacho unatamani mbingu ishughulike nacho. Sijui kama unanielewa. So you can imagine vile ambavyo wakati mwingine unadharau maombi, manake unakata mawasiliano yako na mbingu. Vile ambavyo wakati mwingine badala ya kuomba ulale, unalala bila kuomba. Ndio pale ambapo unagoma kabisa, yani ni kama vile unasema Mungu Bwana huwezi kunilinda. Niache tu mimi nilale mwenyewe, najua nalalaje. Ni vile unaamka asubuhi unasahau maombi, eti kisa uko bizo na wai kazini. Ndio pale ambapo unasema Mungu I know, mimi najua nitapambanaje. Huwezi kunilinda kwa siku ya leo. Hiyo ndio maana halisi. Yani ni vile tu huwezi kutamka kwa kinywa chako, lakini ndio maana halisi ya kwamba unapogoma kuomba, unapodharau maombi na unapokataa maombi, manake ni moja kwa moja unatengeneza picha kwamba Mungu hawezi akakusaidia. Mimi najaribu kurahisisha ile kauli ambayo ipo ndani yako, na ni kauli ambayo imebeba maana ya kitu ambacho unakifanya na unakiishi. Unapodharau maombi na unapokataa kuomba, tunaposema tukutane tuombe, tunaposema tuungane pamoja tuombe, labda kuombea jambo fulani, halafu unajikuta uko busy na mambo mengine, manake huoni thamani na umuhimu wa Mungu kuingilia kati hilo jambo. Bahati mbaya sana mambo yanapokuja kukupata, ndo pale unarudi na machozi. Ukisikiliza audio za watu, voice note za watu wanavyokueleza kuhusu changamoto, unaona kabisa ameharibu hapa. Tulitoa maelekezo ya kufunga, mtu wa kufunga. Tumetoa maelekezo ya kuomba, mtu wa kuomba. Tumetoa maelekezo haya mtu afanye. Lakini baadaye mabaya anaanza kumpata, changamoto anakutana nazo, anaanza kutuma voice note, analia, machozi yanamtoka. Unasema sasa how can I help you? Wakati mwingine fike mahali sasa tujue sasa how na kusaidiaje. Kwa sababu mimi niko hapa na mtumishi wa Mungu yupo kwa ajili ya kukuonyesha njia, kwa ajili ya kukuonyesha kanuni ambazo unatakiwa uzifuate. Mimi siko hapa kukupetipeti na kukutengenezea tu mazingira uone tu kila kitu ni simple as kama kilivyo. Hapana, lazima uingie kwenye maombi. Na ndio maana tumwambie imewapasa kumuomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa. Manake kama ni hivyo, maombi manake ni lifestyle. Maombi ni mtindo wa maisha, ni mfumo wako wa maisha. Maombi inatakiwa iwe maisha yako ya siku zote. Na ndio Biblia inatueleza hivyo. Kwenye eneo la Luka anaonyesha kabisa dhahiri ya kwamba kuna umuhimu na kuna ulazima. Ndio maana anasema ombeni nanyi mtapewa, Mathayo anaandika. Manake hauombi haupati. Si kama tunaelewana kitu ninachokizungumza. Hasa kuna kitu cha muhimu sana ndani yake ambacho nataka nianze kukieleza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa neema ya Mungu wiki hii tutajitahidi kuingia ndani sana. Natamani wakati tunaendelea kuandaa kitabu, na kuna vitu pia niendelee kuviachilia kwako kwa habari ya maarifa sahihi ya kuomba. Unaombaje ili ujibiwe? Ni vitu gani vya kuzingatia kwenye maombi yako? Ni vitu gani ambavyo hautakiwi kuvisahau? Si kama unanielewa. Hautakiwi kabisa kuvisahau kwenye maombi. Kwa sababu ukiendelea kuomba kienyeji, ukiendelea kuomba kiukawaida bila kufuata zile kanuni ambazo zimeandikwa kwenye Biblia, nataka kukuambia wewe utakuwa kwenye kundi la watu ambao maombi yenu ni kelele mbele za Mungu, kama ambavyo Biblia inaeleza. Kwa sababu anasema, kuna watu wanasema maombi yao ni kelele, siwasikii, sisikii anachokiomba. Maombi ni kelele kwa sababu mnaomba vibaya. Hakuna kanuni na utaratibu. Mimi nataka nikueleze kila kitu kina utaratibu wake, kila kitu kina kanuni yake, kila kitu kina mfumo wake. Manake hata maombi yana mfumo wake, maombi pia yana utaratibu wake. Ndio maana wakati mwingine hata kabla ya kuomba, basi it is better, angalau basi afadhali ujue basi hata kanuni za maombi, kuliko tu kuomba kienyeji na mwisho wa siku unarudi kumlaumu Mungu ya kwamba Mungu ameniacha, Mungu anikumbuki, mbona Mungu anasikiliza wengine anisikilizi mimi? Umeombaje? Kwa sababu ni swali ambalo basi na mimi nikuulize. Ndio maana wengi mnaokuja kuwasiliana na mimi mnakuja madhabahuni, nimekuwa nikikuuliza kwani unaombaje? Utaratibu wako wa kuomba ukoje? Maisha yako ya maombi yakoje? Kwa sababu kuna vitu inabidi nivielewe kwenye maisha yako. Kuna vitu inabidi nivijue ili nijue naanzia wapi kukusaidia kwenye eneo la maombi. Hasa kati ya kitu ambacho hautakiwi kukipuuza, narudia kwa kauli kubwa. Kati ya kitu ambacho hautakiwi kukipuuza kwenye maombi, kati ya kitu ambacho kimetamkwa sana kwenye Biblia, kimeelezwa sana kwenye neno la Mungu, na ni kitu ambacho hautakiwi kukipuuza kwa namna yoyote. Na hii sio tu kwenye eneo la maombi peke yake, hata unaposoma neno la Mungu, hata unapozitazama ahadi za Mungu, hata unapotoa sadaka madhabahuni, hata unapoingia kwenye mfungo. Kati ya kitu ambacho hautakiwi kukipuuza kwenye maombi, natamani niingie ndani sana kukufundisha hii kitu, kwa sababu wengi mmefeli kwenye hilo eneo. Wengi sana ni waombaji, na ndio maana nakwambia sio kwamba hauombi, hata kama unaomba kidogo kiasi fulani, lakini kuna hiki kitu tu umemisi, kuna hiki kitu tu umekosa. Bwana Yesu asifiwe. Asa, lazima tuanze kusaidiana hapo. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Sasa ibada inayofuata, please hakikisha unakuwa connected kwenye madhabahu. Hakikisha, zingatia sana. Kama unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu, do that. Hakikisha unafanya hivyo, bonyeza subscription, hakikisha una subscribe. Mafundisho mengi ambayo natamani niendelee kuyaachilia kwako ni yale ambayo yanaenda kuanza kujenga imani yako, ni yale ambayo yanaanza kujenga maisha yako ya kiroho. Kwa sababu nisikilize nikwambie kitu, kati ya vitu ambavyo unatamani kuvipokea na unatakiwa uvipokee, sio tu kutamani, wakati mwingine
kama haupendi, lakini kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvipokee madhabahuni ni ukuaji wako wa kiroho. Manake chochote ambacho kinatoka madhabahuni kinatakiwa kijenge maisha yako ya kiroho, kinatakiwa kiinue maisha yako ya kiroho. Usiende kanisani kikawaida, ama usinisikilize mimi hapa kikawaida. Manake unaponisikiliza hapa, unapotoka baada ya mafundisho, unapotoka baada ya maombi, hakikisha kiwango chako cha kiroho kimeinuka. Usibaki kwenye level ile ile, tutakuwa tunapiga mark time na utabaki unasikiliza shuhuda za wengine ambavyo wanatendewa na Mungu. Lakini hakikisha unasema kabisa, mimi naingia kwenye ibada ya siri za Biblia leo, ninategemea kabisa kutoka na kitu cha tofauti ambacho nikitoka nacho sitabaki nacho mkononi ama moyoni. Lazima nikakitendee kazi. Si ndio hivyo? Lazima nikakitendee kazi. Ninaingia kanisani ibadani, lazima na uhakika nitatoka na kitu. Na iko kitu, yani inabidi uwe hivyo, sio kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio utaratibu wangu hata mimi. Ninapoingia kanisani, ninapenda kumwambia Mungu ya kwamba, Mungu nisaidie kupitia roho yako mtakatifu, nisaidie. Kuna kitu changu leo, na ndio maana nimeruhusiwa kuingia kwenye haya malango ya kanisa. Kuna kitu changu. Ninaomba tu iko kitu ambacho nitakapokipata basi niingie nacho kukifanyia kazi. Nitakapokipokea. Yaani huo ndio mpango wa Mungu. Usibaki kusikiliza tu neno la Mungu alafu ukabaki kawaida. Usibaki tu kusikiliza, ndio tunafananishwa na zile mbegu ambazo wakati mwingine hazijaanguka kwenye udongo mzuri. So haziwezi zikastawi. Zina changamoto nyingi sana. Hakikisha unapolisikia neno usibaki nalo. Go and take action. Nenda kachukue hatua ambayo itakusaidia na itakuvusha mahali, na kuanzia pale ndo utaanza kuona ukuaji. Kwa sababu wangapi tunasikiliza neno la Mungu? Tuongee tu kweli. Hapa tu kwenye madhabahu ya siri za Biblia kuna idadi kubwa sana ya watu. Wengi sana tunasikiliza neno la Mungu. Wangapi wanaingia makanisani sasa hivi? Ni idadi kubwa sana ya watu wanasikiliza neno la Mungu. Lakini mbona matokeo ni machache? Mbona tunaona matokeo kwa watu wachache? Mbona hakuna mabadiliko kwenye maisha yako? Mbona kuna namna una struggle sana kwenye maisha yako ya kiroho? Unajua kwa nini? Kwa sababu unaingia madhabahuni kiukawaida. Unaingia tu kama starehe. Unaingia tu kwa sababu una bando. Unaingia tu kwa sababu yani unaona, okay, sina kitu cha kufanya. Okay, ngoja nimsikilize tu Innocent. Ngoja nisikilize tu madhabahu ya siri za Biblia. Au kwa sababu sina shughuli leo, nimefunga ofisi, ngoja tu niende kanisani. Yani ile unasema just in case, unafanya tu basi ili mradi. Ndio pale ambapo usitegemee kupata kitu. Wenzako tunajiandaa kabla ya ibada. Wenzako tunatengeneza mazingira kabla ya ibada. Manake tunamtaka Bwana tunapoingia na kukanyaga malango ya ibada. Pale ambapo tunaenda kujiconnect na madhabahu, ndio pale ambapo madhabahu inatema kitu kwa ajili yako. Na ndio maana wengi sana tunaenda kupokea kitu ambacho tukirudi kazini tunajikuta tunafanikiwa. Lakini madhabahu ilitamka kitu kwa ajili ya biashara. Madhabahu ilitamka kitu kwa ajili ya ndoa. Madhabahu ilitamka kitu kwa sababu, nisikilize nikwambie kitu. Mambo ni mengi sana, nataka nikusaidie. Ibada, tukizungumza kwa habari ya ibada, Mungu anataka kuhusika na mambo yako. Na ndio maana haya makusanyiko na haya makutano, either online kama hivi ama kabisa physically makanisani, Mungu anataka akutane na jambo lako. Mungu anataka akusaidie, maana yeye ndo anajua kesho yako, anajua una struggle wapi, anajua unakwama wapi. Na ndio maana anaitisha ibada. Huu ni utaratibu wa kutengeneza mahusiano na Mungu, ili Mungu aone kitu chako na ajue namna gani anakusaidia. Na namna ya Mungu kukusaidia, anatuma neno. Kasome Biblia yako vizuri. Anasema ulituma neno, neno linalotutoa katika maangamizo, neno ambalo linatuponya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nenda kamsome Yeremia alivyokuwa anazungumza na Mungu pale, anamwambia unaona nini, anaeleza kila kitu. Lakini baadaye nini, taarifa za Mungu ikatoka inasema kwamba umeona vyema, maana nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Manake kinachotimizwa na Mungu ni neno. Sasa na ni neno ambalo ndo linatoka madhabahuni. How many times umekuwa ukidharau neno na unapuuzia neno? Mara ngapi tumekuwa tukifundisha kwa habari ya kanuni na maelekezo na unapuuzia? Lakini hayo maelekezo na hiyo kanuni ndo ilikuwa inakufanikisha kwenye biashara yako, lakini umebaki tu wa kawaida. Ndo hiyo kanuni ilikuwa inaenda kukuinua promotion katika kazi yako. Ndo kanuni ambayo ilikuwa inaenda kuinua huduma yako. Ndo kanuni ambayo ilikuwa inaenda kutengeneza upya ndoa yako. Lakini ni neno ambalo umekuwa unalipuuzia, unachukulia kawaida, unategemea usubiri kuombewa. Utaombewa until mpaka lini? Kama neno la Mungu tu linasema ombeni nanyi mtapewa, sio ombeweni. Ni kweli you deserve, unastahili kuombewa. Ni kweli kuna mazingira Biblia inasema tunashikana mkono. Hata Petro, nimewahi kufundisha kwa habari ya Petro, kuna mazingira alikutana nayo ilibidi kanisa limbebe. Ni kweli kabisa kuna hayo mazingira. Lakini jitahidi sana kuwa na stamina ya wewe kuomba. Jitahidi, na ndo kitu ambacho Mungu anakitaka. Anataka kila mmoja basi amuendee yeye. Hata Biblia si inasema hivyo kwenye Waebrania? Kila naye muendea lazima kwanza amini. Manake kuna utaratibu wa personality, yani ile hali ya ubinafsi ya uwewe. Kuna mazingira sawa, inaweza nikakubeba nikakushika mkono, nikaomba na njia zikafunguka, nikaomba na ukapata neema ya mafanikio, nikaomba na baraka zikaonekana, nikaona na ushindi ukaupata. Lakini kuna yale mazingira ambayo unatakiwa usogee mbele za Mungu binafsi. Kuna zile nyakati ambazo unatakiwa utengeneze mifungo yako. Acha kusubiri mifungo kutangazwa kanisani au madhabahuni. Kuna zile nyakati ambazo unatakiwa utoe sadaka mwenyewe kutoka ndani yako. Acha kusubiri mpaka kanisa litangaze. Acha kusubiri mpaka madhabahuni tutangaze. Wengine ndio tukitoa matangazo hapa, unaweza ukaachilia sadaka yako, ndio watu sasa pale wanaanza kutoa. Lakini mpaka uambiwe, ni lini utakuwa na connection na Roho Mtakatifu ambaye atakuelekeza? Kwa sababu nisikilize nikwambie kitu, unapovuka kiwa, unapo go extra,
unapoenda zaidi ndo pale ambapo unamuona Mungu. Kubali usio wa kawaida. Ukiwa wa kawaida tegemea kupata matokeo ya kawaida. Kama unasubiri tu nitoe sadaka kiukawaida, niombe tu kiukawaida, nisubiri ratiba za maombi na mimi niombe, nisubiri za ratiba za mifungo na mimi nifunge. No, hautakuwa successful. Kuna vitu inabidi ujiongeze kwenye ibada inayofuata. Kuna kitu nataka nikusaidie. Na nataka nikuonyeshe namna gani tunatofautiana kwenye kuomba. Yaani kwa nini mimi niombe nifanikiwe na kwa nini wewe unaomba haufanikiwi? Ni kitu ambacho nataka ukizingatie. Kwa nini hilo jambo linatokea? Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Bwana Yesu akubariki sana. 0758 708804. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuomba. Lakini kuna umuhimu mkubwa sana zaidi wa kitu ambacho unatakiwa ukijue kabla ya kuingia kwenye maombi. Tukutane kwenye ibada inayofuata. Shalom.